Uko tayari kukera? Uko tayari kukera? Anajisemeaga Haji Manara na wakera. Mimi najuaga kuna watu hawanipendi. I know. Najuaga tu hawanipendi na mimi na wakera. Nikimtambulisha mke wangu, come here baby. Come here. Acha tu wakere. Hallelujah. Pili pili iko shambani. Unakunywa kunywa maji mara. Mguse jirani yako mwambie kero. Utaki saga chupa. Hallelujah. Nataka nikwambie mwanangu, jifunze kukera watu. Ukere mpaka watoke kwenye biti. Hauwezi kuishi maisha ya kupangiwa pangiwa na kila mtu. Hey, fanya hivi, hatutaki hivi. Tumesema hivi. Kera. Kitu hiki. Toto mbichi. Hallelujah. Yani unajuaga kusema cha ukweli, vile viwango ambavyo vimeandikwaga vya mtu anampenda mke wake, mimi havitoshi. Vile ambavyo vimeandikwa, vimepangiliwa vile, mimi havitoshi. Jinsi ninavyomzimia huyu msichana. Kwa hiyo nataka niwaambie, kama unakereka ndio somo la leo. Hallelujah. Kama unakereka ndio somo la leo. Tuko hapa kukukera. Taka kunipa shida mimi kuanza kutafuta msichana mwingine mweupe leo? Baby, acha tu akere kaka. Toto mwiba. Peace. Sikiliza vitu na pereka tu na maneno.